survey ambayo tunaita special programs baseline survey kwenye vijiji 236 vya Bungoma County. Na survey hii ilikuwa inaangalia ni changamoto zipi watu wa Bungoma wanapitia, ili tunapofanya miradi chini ya uongozi wako bwana governor tuhakikishe kwamba miradi hiyo ni miradi iliyo na malengo na si miradi tu ya kufanya kwa sababu ya kupitisha wakati. Na tunakushukuru sana kwa sababu majibu tuliyopata baada ya hiyo survey ni ya kwamba tulipata idadi ya watu 585 kwenye county ya Bungoma ambao ni walemavu na wanahitaji baiskeli, wanahitaji usaidizi wa baiskeli. Kuna ulemavu mwingi, lakini kuna wale ambao tulipata data yao ama tulipata majina yao ya kwamba wanahitaji baiskeli. Na nashukuru sana kwa sababu bwana governor uliweka baraka zako na ukaruhusu Directorate of Special Programs dikaandamana naye mwakilishi wa National Council for Persons with Disability pamoja na Deputy Director of Special Programs hadi Nanyuki, tukaenda tukakutana na Walkabout Foundation, na baraka zako, baraka za uongozi wako Your Excellency zikafanikisha mradi huu siku ya leo. Mradi huu unafanya mambo manne kulingana na sisi, ni kwamba umehakikisha kuna sustainable development. Unapowapa viti hivi Your Excellency, umewapa uwezo wa kwenda kutafuta chakula ama kutafuta ajira ama kutafuta riziki kufukuza umaskini. Umaskini ndio unaleta mambo ya inequality. Lakini unapowapa viti hivi Your Excellency, inawapa nguvu. Tukimuona Masi akiwa anatambaa chini, leo hii atarudi nyumbani akiwa na baiskeli. Ataweza kuenda sokoni, ataweza kuenda kumtembelea mtoto wake akiwa shuleni, kwa sababu bwana governor wanapokosa wheelchair, nimegundua kitu moja, hata wana aibu, kuna stigma ya kuenda kwenye umma, kwenda kutembelea watoto wao, kwenda kuona mtu mahali, kwenye sherehe wanasikia tu hawaendi. Lakini kupitia kwa huu mradi bwana governor ambao tumeona kutokea kwa organization kwamba ni phase 1, tunajua ya kwamba hizo phase zingine ambazo zimebakia, ya kwamba watu hawa sasa watapata hadhi ambayo wanahitaji, watakuwa na heshima ile ambayo wanastahili kama wanadamu. Jambo la pili ambalo mradi huu bwana governor naona kwamba tunakushukuru sana kwayo ni kwa sababu inasaidia human rights. Hawa watu ni wapiga kura, wakikalia hiyo baiskeli wakati wanaenda kupiga kura, ni raisi wao kupiga hiyo kura kuweka viongozi wao kwenye mamlaka ili wakaweze kuwasaidia. Jambo lingine bwana governor, kwamba tunatoa unyanyapaa ambayo tunaita stigma, inawapa heshima, inawapa nguvu. Na kuanzia hapa najua bwana governor kupitia kwa ruhusa yako, ninaomba nikaweze kuwashauri ya kwamba unapopewa baiskeli hii ikaweze kuwa ni miguu yako ya kwenda kutafuta uwezo wa kuhakikisha familia yako inakula, ikupatie heshima ya wewe kuamuka kutafuta riziki, ikupatie heshima ya wewe kujua kwamba kuna governor ambaye anakupenda, ya kwamba ujue kuna viongozi ambao umeliweka kwenye mamlaka wanawapenda na wanaowajali. Bwana governor, approach hii ni bottom up, kwa sababu hao watu wote wametoka vijijini. Hakuna mtu hapa ambaye tumechukua tu hapa town, tumechukua kutoka wadi 45. Na mradi huu unaenda kuendelea kwa siku 5, na hakikisha ni kwamba bwana governor Bungoma yote including Mount Elgon pia watakuja kuchukua wheelchair zao. Na kushukuru sana na Mwenyezi Mungu.